Sasa madam. Poa sana. Waje. Hali yangu hautaweza. Lodging room ni how much? So tatu. Inalipwa aje, cash ama M-Pesa? Ah, hapa tunafanyanga tu M-Pesa. Ah. Okay, niko na aje, sijabeba hata simu. Si unaweza swap kadi? Kijana, umesikia chenye nimesema? Nimesema tutumiange M-Pesa, tutumiange kadi. Hapa pesa iko ndani ya hiki. Sasa inanisaidia. Sasa hizi lodging zenu zilianza 1993 ya improve. Na siwende kwa sababu nini ya kuswipe, wasichana wa kuswipe mko nayo, lakini kitu ya kuswipe kadi, you can't improve business, you just improve on nonsense. Unajua hapa tupendi kelele. Na nini kelele unashinda hapo umenipigia? Swipe ukate. Ni na swipe kwa nini? Hatuna mashine. Omba swipe ukate 500 unipe ya bii. Unanisumbua hapa. Hapo nje kuna nini? Kuna M-Pesa yenye mpaka inafanya equity. Tolea hapo. Sasa hata si cash, don't take cash. Boss anasema ninamwibia cash. Sasa hizi loading zenu vitu zinaweza change ni bei. Improvement hakunanga kunguni kama kawaida. Neti ni zile za 1974. World first world war. Unakuja kuleza kunguni ama unakuja kule msema mwenyewe? Omera kunguni hizi ni kula na nimelipa room. Kunguni hizi ni kula. Kunguni hizi ni mimi ndio nimekuja kukulana. Si ati sasa wacha nikwambie. Kama unataka kusaidiwa fanya chenye nimekuleta. Swipe kadi kwanza. Nini tunasumbuana na huyu? Kwanza wacha kidogo, wacha kidogo. Nini tunasumbuana? Mbona wasichana leo wako hapo kwa hiyo nini hapo kwa mlango? Akina nani wamechukua wasichana wote kwa hiyo mlango? Sasa mimi hapo nakusaidiaje? Kama hakuna unangoja okay, kwa namna. Okay, wacha unini. Ushike kadi yangu nikitoka nitakunini. Kuna mwenye ananiletea simu. Okay. Sasa huyo ulizaliwa na nani? Alafu hakuna msichana, wewe ndio utanipea service. Ulisikia mimi nafanya ngo malaya. Usinijaribu. Hiyo ni kazi yenu, ni kazi yenu. Mama aenda kwa rumba. Mimi ndo naenda. Ndiye mwenye wao ataibu au la. Nini ndio mmepanga wasichana less? Wasichana wanatoka. Wasichana wanaondoka juu hakuna service kwa. Unapiga kelele kwa nini? Mimi mwenye watu wanaenjoy huko ndani unashinda. Ana wanaenjoy nini? Mnaenjoy nini? Mnaenjoy ni 300 ni enjoyment. 300 ni enjoyment. Na nini imekuleta? Mtu amelipa lodging 300 na enjoy. Sasa aibu kipiga huko ndani. Anaenjoy ni stress. Kata 600 hapo. Mimi nalipa dapo na lipa room moja. Twende hivi. Tutuende nye, hata unaibu. We madam. My friend, mi hapa tu ni attendant. Sawa? Attendant gani? Attendant gani? Yati wewe ni attendant kwa wasichana wengine waumizwe, wewe umekaa hapo watunadika. Omera, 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 wewe pia tuende kwa rumu juwe umbumu ya biashara. Niko na bwana na amenisatisfy. Hey, kama uko na bwana toka kwa mesa ya lodging, unafanya nini kwa mesa ya lodging? Niko kazi. Niko kazi. Uko kazi na bwana, watoto wako unafanya kazi gani? Wanajuanga kazi yenye nafanya. Hadi wanajua. Yeah. Wanajua unapeana wanaume wasichana wengine. That way. Heshimu kazi yangu sana. Uswipe kadi bwana, mimi nitaka kuingia. Na swipe kwa wapi? Kwa kasimu. Na swipe wapi? Nini ndio shida umesumbuana na? Na mnaharibu biashara, mnafukuza customer. Ah, toka wewe. Next time mtachaji hii 50 na mshikaji. Kazi tu ni umalaya. Umalaya unapiganga kwili ama hizi lodging ni za? Ujeshi. Lodging za 300 pia wacha kwa ribu jina umalaya na lodging za 300. Kunguni. Nini nakuletanga hapa? Mwangalie. Mimi na complain juu ya kunguni kila siku. Kwa mwezi hata take nini? Hata kununua spray ya tembo. Dawa za dawa za mwende zinatembezwa kila kitu dawa ya kunguni 100 si kutoa tu 100 kwa pesa ya customer nunue nayo dawa ya kunguni itamaliza hii lodging yote, si ndio? Umaliza kupayuka. Ah bana, muimprove bana, muimprove. Muimprove. Hata kama unaongeza bei ni sawa. Unaongeza bei. Unajua unanichosha. Unajua unanichosha. Si nikuchoshe, watu wengi wanataka kazi bwana. Unajua unanichosha. Itakuletea security site. Security. Mnawalipa au security hapo nimepata hapo. Hakuna hata watu. Hapa kuna hata watu. Na nidhika security na kuna hata watu. Unatoka. Natoka nini ya mwezi ni stua? Mnastua nani? Mnastua nani? Sasa na kama una do unaenda na uko alani sana. Unafikia hapa nimekuja kufanya umalaya. Nini wewe je, shembe bana?